Na kutoka Makueni, Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ametoa hakikisho kwa wafanyibiashara mjini Mtito Andei kwamba hawatatozwa kodi na makarani wa mapato kutoka kaunti jirani ya Taita Taveta. Hakikisho hilo linajiri wakati ambapo utata wa mpaka kati ya kaunti za Taita Taveta na Makueni unaendelea kutokota. Hamtatozwa kodi na makarani hao. Hii ndio hakikisho la Gavana Mutula Kilonzo. Jaji anaweza kusema mimi sina uwezo wa kubadilisha mipaka. Lakini kuanzia kesho endeni mkachukue kodi Makueni. Sio ni kubadilisha mipaka. Gavana Kilonzo amesema kuwa mahakama haina uwezo wa kubadilisha mipaka nchini ila tu bunge la kitaifa na lile la seneti. Katika bunge la kitaifa wawe 233 na wale wa seneti wawe 45. Wabadilishe mpaka. Mpaka yetu iko saburi. Waambiwe hivyo ifikie wadau na Mtula amesema. Baadhi ya wafanyibiashara Mtito Andei wamekuwa wakilalamikia kutozwa kodi maradufu. Mimi nalipa license 3 Makueni. Nimelipa ya kwanza January, ya pili February, March nalipa ya mwisho. Nalipa zote Makueni County. Na siwezi kuitwa mtoto wa kule Taita. Haiwezekani. Viongozi walioandamana naye walimsuta gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime kwa kuchochea uhasama wa kijamii kupitia zogo la mipaka. Jana kulikuwa na mtu aliuliwa pale. Gavana wa Taita Taveta mbona hakufika hapa? Askari wao mbona hawakufika hapa? MCA wao mbona hawakuja? Action governor. Mimi niko tayari. Gavana huyo alizungumza hayo alipokuwa amezuru eneo hilo kukagua miradi kadhaa ya serikali ikiwemo hospitali ya Mtito Andei, ua la stima, pamoja na kuzindua upanuzi wa barabara za mji wa Mtito Andei. Ruth Wamboi, Dira ya Magwiji.